Ulikuwa unadhani utapata tumelala eh? Natoka wapi? Kina Mondi. Mwajimu gani? Mwajimu gani? Mwajimu kina mama ndiye. Unajua exam imetoka. Kwanza unajua umepata gapi? Wewe mimi hata maobi sidhani. Umepata 125 na in fact hiyo 25 ya juu ni ile 25 tumepea Safaricom. In fact ulipata 100. Unajua rafiki yako ameonekana kwa TV ameokosa hii kitu. Shida yako ni nini? Au umeanza kujua skirt? Sasa ni kuzurura tu na skirt, skirt, skirt. Umetoka wapi? Mbona hata umeweka nywele? Umeanza kuvuta bangi. Sio? Oh, wewe in fact ulikuwa tumepanga, umeaguka sana. Ukuje ulale tuhame. Kuache kuwa umelala. Najua hivyo. Shida yako ni gani kijana? Wewe una Wewe kuja. Sokoro, rudi hapa. Sokoro nakuita kaa chini. Unaenda wapi? Kwa kina Jerry. Kwa kina Jerry, Jerry ni nani? Mimi hata namjua. Sikwambia jana tulizungumza hii mambo. Mambo ya skato acha. Tulizungumzia kuhusu skato. Na nimefurahia sana, si ndio? Sasa huyo ni nani? Ikia. Mama Jerry, Mama Sokoro, umefika. Hata umepata kuzungumzia masomo kijana yangu imefika. Ya masiku. Mzuri. Mbaki kijana yangu. Amepita. Hata anaenda sekondari. Amepata 256. Amepita. Hata alikuwa anajua pia anataka kuja kwa Jerry. Kwa Jerry. Jerry amepata ngapi? Jerry pia amepita. Amepata 287. Hiyo ni yeye.